La ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Halo, halo Krefem. Ale tahu di kawan jamu jambu alimu. Satu jam. Satu jam. Mbona Rashid au anaon muona anacheka na muona hapo kwa mtandao anacheka sana. Na mwalimu hapo mzee Mustafa mwenyewe. Mwenyewe. Mimi ndio kiboko yake anajuanga hiyo. Sasa mimi naanza kuuliza maswali na nitauliza usinikate. Maana yake naanza na chini. Naam siwezi kukata. Wewe uliza swali. Mwalimu wako amezingatia sana juu ya kusujudu ya kwamba anastahili kusujudu yule Mwenyezi Mungu. Na katika Qur'an 12:100 tunapata ya kwamba wale ndugu zake Yusufu walimsujudia Yusufu. Je, walikuwa wanamsujudia Yusufu kama nani? Ya pili. Qur'an ngapi? Qur'an ngapi? Qur'an ngapi? 12:100. Aha. Yes, okay. Tunaingia katika Mathayo 28:16. Andike hiyo pia Mathayo 28:16, eh? Mathayo 28:16. Naam. Tunaona wanafunzi wa Yesu ambao kutokana na mafundisho ya Uislamu wanasema ya kwamba walikuwa Waislamu. Tunaona ya kwamba Yesu anapowatokea hivyo wanamsujudia Yesu. Walikuwa wanamsujudia Yesu kama nani? Okay. Swali la pili. Naam, naam. Haya, swali la tatu Mathayo 2:11. Mathayo 2. Mathayo 2:11. Okay, okay. Yes, hapa tunaona pia Yesu anasujudiwa. Je, alikuwa anamsujudiwa kama nani? Naam. Sasa swali la ya nini katika Qur'an 16:43. Inasema hivi. 16:43 inasema hivi, nasi hatukutumia kabla yako ila watu wanaume tuliowapa ufunuo. Basi wale wenye tuliwapatia kumbukumbu. Kama nyinyi mjui, yani kama nyinyi mjui, ulizeni wale ambao tuliwapatia kumbukumbu. Sasa nauliza wale ambao walikuwa wamepatiwa kumbukumbu, maana yake huwa nasikia Mustafa Dala huwa anasema kuna kitu kama kumbukumbu. Hii kumbukumbu ambayo Qur'an inataja hapa ni kumbukumbu gani? Umemsikia Rashid umemsikia huyo? Yeah, ameandika hiyo. Sasa kuna aya moja hapa katika Qur'an nayo inanitatiza kidogo. Naam. Naam, naam. Qur'an 5:6 inasema kama ya kwamba ukikosa maji ya kutawadha, ikiwa wewe umeenda na umekutana na mama pia na umekosa maji nini, umeenda haja kubwa, umekosa maji uchukumbi, upake uso, eh? Naam. Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu, wasikilizaji wenzangu, pale umeenda haja kubwa, umekosa maji, unaambiwa uchukue vumbi upake kwa uso. Ndugu yangu, na pale unaenda kuswali, je, na unainama, utakuwa safi mbele ya watu? Utajibu. Atajibu swali la mwisho sasa. Swali la mwisho ndugu yangu, kakangu, swali la mwisho. Naam. Katika Matendo ya Mitume 3:1 amesema kwamba Petro na Yohana walikuwa asubuhi wakienda kuswali. Sasa najua huyu mwalimu ni mjanja, anatafuta neno kuswali, swali tu pale tu. Sasa mimi nataka kumuuliza huyu mwandishi wa Matendo ya Mitume alikuwa nani, na Petro na Yohana je walikuwa Waislamu? Rashid umempata? Amenipata Rashid, umempata kabisa. Alafu nikimaliza sasa, je, kitabu cha Injili ambacho alipatiwa Nabii Isa iko na sura ngapi? Mimi bado niko na fikira lakini sasa nitazungiza baadaye. Karibuni sana. Naam. Shukran. Asikwepe hata moja. Usikwepe hata moja Rashid. Manake wiki iliyopita ama wiki iliyopita basi niliuliza ya kwamba hii sura ya stoning in Quran na hii sura ya adults breastfeeding iko wapi katika Quran? Ni walitoroka na wakanyamaza. Asante sana mwalimu, karibu. Shukran sana. Asante sana. Thank you. Naam Rashid. Swali zote umeandika? Naam, nimeandika. Sasa sijui kama bado kama waweza piga simu. Chukua masomo okay. Swali mengine. Hizo za Waalaikum salaam ni soso. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Habari ya studio. Salama. Nzuri sana. Mzee Abdi wa Nuru huyu. Sasa Daudi alitoa maswali ambayo haina maana yoyote, manake anataja Qur'ani, anataja mambo ya na kutayama pia hiyo. Anatamia mambo ya mambo ati kama hajakupa jambo. Kwanza yeye mwenyewe
Uliza yeye kwanza akienda na haja kubwa ama haja kubwa asipotumia maji. Daudi wewe bado unabeba hiyo kinyesi baba. Hakika wewe unabeba. Wewe ni mtu mzima kila akili yako. Juzi mwanamke mmoja alafu hapa hapa na Jimuru alisema watu naongea, "Oh Waislamu unaenda na maji kwa jo." Mwanamke akasema, "Hata bana yangu mwenyewe mimi siwezi osha siruali yake ya ndani. Kwa nini? Hako na kinyesi. Yeye si mki, yeye sio Muislamu, ni Mkristo." Anasema sasa sasa bila kutumia maji lazima uwe na kinyesi. Sasa Daudi wewe hata wewe ni mtu mzima. Hauna akili zako. Anaona akili zako kweli kabisa. Umesoma. Sasa wewe unataja mambo ya maji. Kwa hiyo sasa unaongea wapi sasa? Kwa sababu hii dini wewe unatumia hii. Haistahili kutumia hivyo dini hiyo. Haitumii hivyo. Tumia vile Mungu anasema tumia hivyo. Najua amesikia, amesikia. Haina maana yote alitaja hiyo mada. Si mzuri. Kwa hivyo wewe umepotea kabisa. Rudi kwa barabarani. Unaona safari yako umetoroka. Wewe umenyeshewa sasa nyinyi. Shukrani. Na Mitra FM. Tuongoje simu. Maswali maelewa Rashid. Ngoja tupokee. Hello. Na Mikro FM, hello. Yeah, mimi ni Toet. Toet. Yes. Naam, Toet. Habari gani kwa studio? Nzuri sana, salama. Sasa, mnaendelea tu kunichanganya na filimi wanasema eti maneno ya wageni wametuletea ndio inazidi kutuchanganya. Mwalimu anasoma Biblia. Anarudi anasoma Qur'ani. Naam. Na hayo maneno anayosoma kwa Biblia anaamini ya ukweli. Je, mwenyewe anaamini ama nyinyi mkiwa Waislamu mnaamini hizo maneno mnasoma kwa Biblia ya ukweli? Na ukuliza wewe ni kipi? Rashid. Alafu katika Biblia ndio Rashid hapa, mpate Rashid. Katika Biblia kuna maneno aina tatu. Kuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna maneno yaliyozungumzwa na manabii wa Mwenyezi Mungu. Yes. Na kuna maneno ya watu. So ninapo wakati wote ninaposoma lazima kwanza nidhibitishe ama nijue hii neno ambalo linazungumzwa imezungumzwa na mtu ama ni ya Mwenyezi Mungu ama ni ya na ama ni ya yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Na kawaida aliye yale ambayo yule ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, maneno ambayo amezungumza lazima yaendane na ya Mwenyezi Mungu. Hayezi akagongana. Ndio nauliza sasa hivi pia. Umetaja watu watatu ametumwa na Mungu, mtu mwenyewe. Sasa kwa hii kitabu, kumaanisha hii kitabu mtu anaweza amka tu aandike. Hivi hao watu watatu Mungu ametuma, mwingine yeye mwenyewe ameamua, walikutania wapi wakaandika kwa hii kitabu moja ambayo Wakristo wanaamini ni ya Mungu? Nyinyi nanyi mnasema kuna maneno fulani ambayo ni ya ukweli. Hizi maneno sasa zote zilikutana kwa hii kitabu. Kwa mfano, ukisoma Wakorintho wa kwanza 11, 17, 17, huyo msemaji naye anasema hivi, nasema tena, mtu asidhani ya kwamba mimi ni mpumbavu, lakini mkidhani kwamba ni mpumbavu, lakini ninapojidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ingawa kidogo. Ninenalo silineni agizo la Bwana. Huyo sasa msemaji anasema hivyo. Sasa yeye kama ashasema kwamba aneni agizo la Bwana, huyo ndio huyo sasa ni wa kuaminiwa kweli? Lakini kuna maneno mengine mnaamini. Ni wa kuaminiwa ama si wa kuaminiwa? Ashasema kwamba yeye haneni agizo la Bwana. Ananena agizo lake yeye mwenyewe. Sasa mtu kama huyu akishasema hivyo, nitamwamini? Utamwamini kwa sababu ukiangalia ile maneno mengi yenye amekuwa akiongea, mengi ni maneno ya ukweli. Lakini sasa kuna maneno mengine anakuja anasema, kama ingekuwa ni nini, kile alikuwa anasema yeye mwenyewe hakuoa,
yeye mwenyewe angependa watu wakae hivyo kuliko waende tangi. Lakini kama yeye alikuwa halisi. Sasa wewe sasa hivi. Wewe sasa hivi ukiwa umeoa. Yeah. Umekosana na mkeo kwa mfano. Uh-huh. Utaenda ku advise kwa mwenye hajaoa ama mwenye ameoa? Na advise mwenye ameoa. Aha, sasa kama yeye hajaoa na ku advise aje wewe. Yeye mwenyewe anasema kulingana na dan, kwa sababu unaona hata kwa saizi mimi si Mkristo na wala Muislamu. Uh-huh. Lakini nakwambia maneno yenye nimesoma kwa kitabu. Sasa utanikataa eti kwa sababu mimi si Mkristo wala Muislamu. Siwezi kuwa najua kitu yoyote kwa Qur'an. Kama mm-hmm. siwezi kuwa najua kitu yoyote kuhusu Biblia. Unaona? Mm-hmm. Kuna maneno yenye naweza kuwa najua lakini sijawahi practice hiyo maneno, unaona? Mhm. Sasa kwa sababu huyo naye alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na akili zake, ndio maana hata kiende Yesu naye alikuja akamchagua. Kumaanisha alikuwa na akili pia. Yesu alikuja akamchagua nani? Huyo Paulo. Wapi? Sibaula ndiye alikuwa anaambia hima. Alichaguliwa na Yesu wapi? Walikutana wapi ndio akachaguliwa? Kulingana na kitabu, simekwambia na Yesu alichagua wanafunzi 12, ukisoma Mathayo 10 kuanzia 5. Mm-hmm. Na hao tenashara Yesu aliwachagua akamwambia katika njia mataifa msiende. Enendeni kwa nyumba ama milango 12 waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Ya. Na hakika tena ukisoma andika na anawaambia vizuri. Na hakika hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Sasa hii Yesu hajarudi, injili imefika Kenya. Imefikaje Kenya na wakati Yesu hajarudi? Ndio nilikuwa nakwambia, hii maneno ndio unaona mabishano inakuwa mingi ama inazidi kuwa mingi kwa sababu hizi vitabu zote tunazisoma, hii Biblia, nimesikia hata huyo mwalimu akisema eti Qur'ani ishika sijui 1000 na kumaanisha hii kitabu ilishi haikukuepo. Unaona? Sasa mimi kuna mahali tena nilisoma juzi na mwenye alikuwa anaeleza hiyo story alikuwa ni Muislamu. Alikuwa anasema kuna Biblia sasa hivi inaendelea kutengenezwa, inasema wanataka kutoa sasa ile neno him kwa ukiongelea Mungu, kwa sababu nao wanawake wanataka sasa hivi nao watambuliwe kwa Biblia. Sasa wamekuja kusema neno badala ya him itakuja kuwa it. Unaona? Kwa sababu wanaume nao hawatakubali kuitwa Mungu ishi. Na hiyo kitabu inakuja. Na hii Biblia yenye niko nayo sasa hivi hapa inasema hii Biblia imekuwa interpreted sijui kutoka miaka mingapi. Yaani mtu anakuja tu anatengeneza Biblia mwenyewe anataka. Unajali sababu gani? Ndio nakwambia hizi vitu ya watu wazeni wenye wametuletea itatusumbua kwa sababu mwalimu anasema Bible, anasoma Quran, alafu anakuja anasema Christianity si dini mzuri, Islam ndio mzuri. Lakini kuna maneno ametoa kwa Biblia yenye akisoma anasisitiza eti watu wafanye hivyo. Alafu anarudi anasema eti Christianity ni mbaya, ama Bible na Biblia ni mbaya. Na yeye mwenyewe amesoma, alafu anasema Biblia yenyewe inasema hivi. Biblia yenyewe inasema enyi ndugu zangu, Vijaribuni hivyo roho kama zinatokana na Mungu ama shetani. Ninaposoma lazima nijue hili neno ni la Mungu ama si la Mungu. Lazima nijue. Na katika Biblia ambayo niko nayo hapa ambayo ni Union Version ya 1952, ukisoma Dibaji inasema hivi, kazi yenyewe ya kuandika Biblia haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa pana budi kufikiria kama jina la Mungu liitwe Bwana Mungu, jina la Mungu katika Agano la Kale liandikwe Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Umesema hiyo Biblia ni ya 1952. Yeah. 1952 ni juzi, ukiangalia vile watu kulingana na vile watu wameishi dunia hii. From 1952 kurudi 49, tukirudi nyuma mpaka 1918 something, kumaanisha hiyo Biblia haikuwepo. Wale watu wenye walikuwa wakati ule, stori zao sasa ziliyetaja, ama hii akili sasa vile tumepata sisi watu wa juzi, stori za wale wenye walitutangilia sasa ilienda hivyo. Okay, wacha nikuwe. Kitu ingine nimesikia mtu akisema mambo na ukienda kwa choo sijui nini. Mimi si Muislamu.
wala mkristo lakini mimi ukikuja kwangu utapata tishu. Hakuna tishu. Hiyo sasa ni ya na sasa usafi ya kwangu kwa sababu najua nikienda na tishu ni kwenda tu kujipaka hizo vitu. Daudi anakusikia. Kitu ingine mimi nasemanga hata tuseme za hizi niko na mke wangu na tunataka sasa tuende tukafanye tendo la ndoa alafu tumeenda kwa choo tukaenda tukajipaka hizo vitu hivyo sasa vile tunataka tukifanya hiyo maneno hiyo harufu itakuwaje? Sio ni uchafu? Sasa mimi kulingana na kwangu mimi nimefunza mpaka hata mke wangu ingawa ilikuwa ngumu mwanzo mwanzo nimefundisha nikamwambia usafi ni maji si tishu lakini sifanyi hivyo kwa sababu eti mimi ni Muislamu ama mimi ni Mkristo hiyo ni usafi ya kwangu tu. Unaona? Naam, sawa. Sasa hizi story mingi za Biblia sana ndio nilikuwa nasema siku nyingine nilikuwa naambia mwalimu siku nyingine hizi vitabu kama tungeishi vile Mungu alituumba kutoka mwanzo before hizi vitabu sifike kwetu. Juu ukisoma Biblia mara mingi inasema Mungu wa Waisraeli. Mitume walitumwa kwa Waisraeli. Hii vita unasikia saa hizi inasemekana Mungu na Waisraeli. Hakuna mahali imesema Mungu wa Mkenya mimi. Na sisi si eti ama mwalimu atuambie kama Mungu pengine hatutambui ama Mungu hakutuumba sisi. Chukulingana na kitabu inasema Mungu wa Waisraeli kumaanisha sasa Waisraeli na Mungu yao. Sisi nazi kama tungebaki na Mungu wetu. Juu ukiangalia zile kuna sheria yenye Mungu alitupea. Naamini ni Mungu ndiye alitupea kama wa Afrika tusituongelee mambo yetu yetu sasa sisi wa Afrika. Kulikuwa na sheria. Hata huyo mwalimu yeye ni Muluya. Yeye aliendaje mpaka akakuja akawa sasa vile umeingia kwa Waislamu eti mpaka uitwe jina ya Kiarabu. Ukikuja kwa Biblia nayo mimi sasa hizi nikienda kupatishwa sile majina za kwangu lazima niitwe majina za Waisraeli. Ambapo hata nikiulizwa za hizi jina kama Samueli ama Isaya mimi siwezi jibu. Lakini ukiniuliza saa hizi mimi Kiplagat kwa sababu mimi ni Mkale nitakwambia Kiplagat maana yake ni nini. Unaona? Lakini sasa kwa sababu ni kama tunaabudu watu wengine ama hizi vitu zao mpya yenye wametuletea imefanya mpaka sisi tukaacha sasa mambo yetu kufuata yao. Unaona vile tunapotea sisi? Ah, tumekusikia. Qur'an imefika juzi. Biblia imefika juzi. Huyo mzee mwenye anafundisha hapo mwalimu. Ni mzee. Ye mge. Kwa Waluya kuna sheria ambapo saa hizi hata mtu akiva unasikia ameoa. Achaoa. Muluya anasema hawezi zikwa kama alikufa Nairobi lazima apelekwe Western. Mimi saa hizi kama Mkale siwezi zikwa Nairobi ama hata nikikufa ng'ambo lazima niletwe ama kuna mambo fulani itabidi wasee wafanye. Ndio nisikwe mahali penye niko. Kulingana sasa na mambo yetu ya Kiafrika. Naam. Sasa unaona tumeacha sasa mambo yetu tumekimbilia ya wazungu. Wazungu ndio wametuambia saa hizi mwanaume kwa mwanaume mnaweza oana. Tukienda kwa hii Biblia inakataa. Pengine watakuja tena kubadilisha Biblia ndio sasa iende na hiyo maneno wanatuambia saa hizi. Kiafrika hiyo maneno ni mbaya. Hii Biblia tena kuna mahali nilisoma juzi inaniambia. Kuna mtu alikuwa anaitwa sijui Lot mwenye alilala na wasichana wake wawili na wakaza. Kwa Kiluya kwa huyo mzee mwenye anafundisha. Baba alale na wasichana wake. Siyawa walikuwa ni Waisraeli. Hii kitabu inatuambia hivyo. Ndiyo nawaambia inabidi sisi kwa Afrika tukae chini tufikirie mambo ya kwetu sisi tulipotea kutoka wapi. Mpaka saa hizi sasa tumepaki tu kwa katikati. Tunajaribu kuenda kuwa Waisraeli, mambo mengine inatukataza. Tukikuja tena kwa Qur'ani, sisi si Waarabu. Juu ukiangalia hata Wakristo wanasema tumeokoka sisi, mambo na traditional hatutaki. Lakini saa hizi Mkale akikufa mwenye ajaoa, unasikia anaenda kusikwa hiyo siku kwa sababu anakuwa
mwenye ameoa nasikia anasema alale kwake, mwanaume lazima alale upande wa watu, mwanamke vitu kama hizo. Nao wa Kristo wanafuata hiyo maneno. Alafu anatuambia tena mambo na traditional hatutaki. Sasa nashindwa hii maneno sasa yenye wanafuata mtu akikufa. Iko kwa Biblia. Sasa tumehangwa katikati. Sitaki kuchukua muda mrefu na zidi kuwafuata. Niko nyuma yenu. Shukrani. Shukrani. Nasikiri huyo mkalinjini ni mzuri sana. Wewe mzuri sana. Anasema katika mazungumzo yake anasema ati Muhammad alitumwa kwa Arabu. Hebu msomee Qur'ani 33 mstari wako aya yake 40. Aone Muhammad anatumwa kwa watu gani. 33 aya ya 40 simu hapa. Wangoje tumalize yale maswali. Mshtaki kubaki kipoa. 33 aya 40. Aya 40 nasema hivi bismillahirrahmanirrahim. 33 aya ya 40. Ndio. Mimi nasema Muhammad. Ndio. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Na ni mwisho wa mitume. Bi maana yeye baada ya kuja hakuna mtume mwingine atakayekuja. Ni mwisho wa mitume, ni siri ya mtume khatamun nabiyyin. Baada ya mtume kuja hakuna nabii mwingine atakayekuja. Na ni mwisho wa mitume. Ya, na ni mwisho na ni mwisho wa mitume. Ndiyo. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Ndio. Muongezee 7 sura Al-Araf 157 ndio hii. 7 157. Haya 157 nishafika. Eh, soma. 7 157. Inasema hivi. 157 inasema. Ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi asijue kusoma wala kuandika na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Ndio. Ambao ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Torati. Wanamuona ameandikwa sifa zake katika Torati. Ndio. Na Injili. Ndio. Ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya. Ndio, endelea. Na kuwahalalishia anawakataza na kuwahalalishia vizuri. Ndiyo. Na kuwaharamishia vibaya. Ndiyo. Na kuwaondosha, kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yani sheria ngumu za zamani na mila. Na mila. Na mila kama sio hiyo alikuwa anatuletea hapo mimi. Kama alipokuja. Hata akikufa sijui atapenda. Waje nimshereheshe kwa sababu yeye ule mtu ndio unagawana. Ule mtu usingekuwa ungekosekana hapo. Tungekuwa wakiwa mkalinjini nini huyu mnani vile anasema tungekuwa na mpaka. Mtu ndio unagawana. Asikie. Kwamba mimi kabla ya Uislamu hujakuja kwetu ningekufa mimi. Naoshwa na vitu viwili. Familia yetu tunaosha na vitu hivi. Tunaosha na pombe na maziwa. Uislamu ulipokuja hatuoshwi na maziwa wala pombe. Pombe ni najisi. Na maziwa ni israfu. Tunaoshwa sasa na nini? Na maji. Muongezee hii. 151. 156. 158. Muongezee hapo. 7. Eh. Wa 158. Asikie vizuri. Inasema. Sema, ewe Nabii Muhammad. Ndio. Enyi watu. Yeye ni mtu ama nini? Enyi watu. Alitumwa kwa watu ama nini? Enyi watu. Yeye anasema ati alitumwa kwa Arabu. Yeye anasema watu, si Mwarabu wala Mruya mimi wala nini. Watu wote. Endelea. Wala kuna ukale. Enyi watu. Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwenu ninyi nyote. Madamu wewe ni mtu uko wewe kalinjini wewe ni mnandi wewe sujibu kusu wewe tutini ni mlimulua. Mtume Muhammad ndio mtume wenu kwenu. Nenda katika 15:24 ya kitabu cha Mathayo. Ndiaelewe kwa Yesu kama watakujifunga kwa Yesu anakukataa. 15:24. Inasema. Ndio. Nao. Wacha nifike ni isome tu kabisa. 15:24. Inasema kitabu cha Mathayo 15:24. Ndio. Inasema. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndio.
Sasa kama ni uzere utuambie. Na kitu ambao nini ndio nataka kumwambia huyo ndio wakalinjini Mungu anamuita nini? Mnajua anamuita Azizi. Na Azizi alimwambia Azizi ni nani? Ni neno la Kalenjini. Ni Waluya. Azizi katika majina ya Mwenyezi Mungu yuko anaitwa kuliko jina anaitwa Azizi. Na hiyo ni jina walishika. Ndio tunaambia watu wote kuzaliwa wote ni Waislamu, ni watu wanakuja kufanya nini? Kuwabadilisha. Twende katika nini alikuwa anatuambia nini tufanye nini? Soma nani nini? Filemoni 1:19. Kitabu cha Filemoni. Hey. 1:19. Ndio anatuambia tuishi tumfuate tu. Nimwambia jema gani maisha. Kongoi.